Mtendaji mkuu wa wakala wa majengo Tanzania TBA Architect Daudi Kondoro, kwa niaba ya bodi ya ushauri management na wafanyakazi wa wakala wa majengo Tanzania, anayo furaha kuwakaribisha wananchi wote katika hafla ya ufunguzi wa nyumba za makazi zilizojengwa na TBA katika maeneo ya Masaki na Magomeni Kota jijini Dar es Salaam. Hafla hiyo itafanyika katika eneo la Magomeni Kota siku ya Jumatano tarehe 29 mwezi wa 3 2023 kuanzia saa 3:30 asubuhi. Mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Prof. Makame Mbarawa, waziri wa ujenzi na uchukuzi. Wote mnakaribishwa. TBA tunasema kazi inaendelea.